Sako Media, tunaangazia maisha, tunaandika kesho. Ni kweli sawa, Gaborone kwa aina ya mpira wanaocheza, umeelewa eh? Kwa aina ya mpira wanaocheza, wamecheza mpira wa nguvu kabisa, kwa sababu wamekuja wanajua kabisa kwa tayari tushapoteza kwa goli moja kwa bila. Kwa hiyo wamekuja na nguvu. Kwa mtaji waliokuja nao ulikuwa sio mkubwa sana wala sio mdogo sana. Kwa hiyo walikuwa na imani kabisa hapa tukipata goli, umeelewa bwana, tukicheza kwa jitihada, tukipambana wote pamoja tunaweza tukaitoa Simba. Tofauti na timu waliocheza na Yanga, kwa sababu tayari nyumbani kwako ushapigwa goli 3. Yaani uje utafute goli 4, kwa hiyo inakuwa ni ngumu. Lakini Gaborone yeye amekuja na goli, amefungwa goli moja na Simba. Kwa hiyo alikuwa na uwezo wa kufanya nini, kufanya comeback. Na ndio maana umeona wamekuja wamecheza kwa nguvu kubwa. Umeelewa bwana? Lakini kuhusu kusema kwamba angecheza na Yanga inategemea na game plan. Umeelewa? Inategemea na game plan na Yanga nao wangefanya nini? Wangekujaje. Lakini kikubwa first of all ni kushukuru Mungu sawa kufuzu katika nini, katika hatua iliyofanya nini, hatua inayofuata. Mashindano ya kimataifa ni game plan. Mimi nadhani ni aina mpira tulikuwa tunafanya nini, tunacheza na aina ya mashindano tulofanya nini, tulikuwa tunacheza. Kwa hiyo ndio maana unakuta game plan ilitakiwa watu wacheze hivi. Tucheze kwa kujilinda zaidi kuliko kufanya nini, kuliko kushambulia sana, kwa sababu tayari tulikuwa na mtaji. Kwa hiyo uwezi kusema kwamba Simba leo amecheza katika nini, low acceleration. Unashambulia huku ukiwa unafanya nini, una defense, na hicho ndio kikubwa ambacho kimepelekea Simba leo kufuzu katika hatua inayofuata. Kwa sababu katika mashindano haya kinachoangaliwa umepata nini na unafuzu vipi, sio umeangalia umecheza vipi. Kwa hiyo ni kikubwa, kwa sababu wao Gaborone wamekuja wana cha kupoteza, wamefunguka sawa bwana walikuwa wanatafuta nini, wanatafuta matokeo sawa ya kufanya comeback ya nini, ya lile goli moja ambalo watangulia nyumbani kwao. Kwa hiyo hii ilikuwa ni advantage kwa Simba, na ndio maana leo unakuta Simba wamecheza kwa tahadhari kubwa. Ndio maana unakuta sawa katika swala la acceleration Simba ilikuwa kidogo kama iko chini, kwa sababu sasa timu ilikuwa inachezea chini sana. Hata aina ya viungo waliotumika unamuona kabisa hapa Alassane Kante pamoja na Kagoma, wote ni viungo nini, wakabaji. Kwa hiyo hii yote tulikuwa tunacheza katika mtindo wa kufanya nini, wa tahadhari. Yaani tunazuia huku tunafanya nini, tunashambulia. Na nadhani Ahmed Morocco unamfahamu, ni mwalimu ambaye ana experience kubwa na mashindano ya kimataifa. Ashaipeleka na Mungo makundi, na vile vile hata timu yetu ya taifa ameshaipeleka nini, ameshaipeleka AFCON. Kwa hiyo anacheza kwa tahadhari kubwa, yani kutokana na aina mpinzani unaofanya nini, unaocheza naye, kwa sababu mpinzani muda wote yeye anafanya nini, anashambulia. Kwa hiyo wewe nayo uwezo ukafanya nini, ukaenda ukawa unashambulia, unaweza ukasababisha nini, madhara makubwa na kutengeneza attempt nyingi kwa nini, kwenye goli lako. Hivi moja kati ya story kubwa kwenye mitandao ya kijamii sasa hivi baada ya mchezo kumalizika ni Jean Charles Ahoua kutokana na nafasi ambazo amekosa, nafasi za wazi. Kwako mtazama mchezo, tuambie kwa namna ambavyo mtazama Jean Charles Ahoua, ni kweli ndivyo alivyo ama bora sasa hivi umepungua? Hapana, hiyo sasa utakuwa mtu sio mtu wa mpira, kwa sababu hata ukiangalia mechi ya jana Real Madrid na nani na Atletico Madrid, yani unaona kabisa wachezaji wa Real Madrid wamepoteza nafasi nyingi sana, yani nafasi nyingi sana wamezikosa. Na hata Liverpool vile vile Mo Salah amekosa nafasi nyingi sana wakafungwa na Crystal Palace. Mimi nadhani ni mpira tu. Sawa, leo hakuwa na siku nzuri kazini. Yani hicho ndio kikubwa, kwa sababu hata hizo nafasi alizozitengeneza amezitafuta. Sawa, kama ile nafasi nyingine alompiga chenga paka golikipa kampiga nini, kampiga chenga, sema jinsi ya kulenga lango ndo amefanya nini, amekosea. Na kutokana na tension na kutokana na distance alofanya nini, distance covered alofanya nini, alokimbia. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida sana kwenye mpira. Jean Charles Ahoua mechi ya ligi juzi tumeona sawa bwana, amefunga na vile vile ametoa nini, ametoa assist. Hata leo hii yenyewe yeye ndo amefanya nini, ameipeleka Simba hatua inayofanya nini, inayofuata. Kwa sababu penalti sio kwamba watu wote wanaopoa penalti wanafanya nini, wanaozipata. Wewe ukitaka kujua ugumu wa penalti nenda kamuulize Aziz Ki. Kwa hiyo sasa kama amefunga penalti na yeye ndo ameipeleka Simba nini, Simba katika hatua inayofuata, lawama zingine ndogo ndogo zinatakiwa tuwe watu wa mpira. Kukosa magoli ni vitu vya kawaida. Kwa hiyo nafasi mbili za wazi amezikosa. Hata Kip Dennis naye vile vile ametengenezwa nafasi, amefanya nini, amekosa. Lakini ni aina ya nini, ya mpira. Mbappe jana amekosa nafasi 3 za wazi akasababisha timu yake ikafungwa goli 5. Umeelewa bwana? Sasa wewe nini Jean Charles Ahoua nani? Sasa Mbappe na Jean Charles Ahoua nani mchezaji mkubwa? Kamanyane umemwonaje Kamanyane? Yule Kamanyane ni mtu. Viongozi sasa hapa wanatakiwa waangalie kwenye dirisha dogo hili. Kuna vyuma mle kama 3 hivi, yani kuna vyuma 3. Acha wengine waliokuwa wanacheza na mfumo wa timu, lakini yule Kamanyane ni mtu. Amekuvutia kwa namna? Amenivutia, yuko vizuri. Wana wachezaji wengi wazuri. GB 64 kwa mpira huu Simba wanaocheza, unadhani klabu ya Simba itaweza kufikia ile nchi ya ahadi ambayo watu wengi wanaiwaza? Klabu bingwa ni mapangoni. Sawa, ni mapangoni, na kwenye mapango kuna kiza. Na sehemu yote yenye kiza you must have a torch. Sio, umeelewa Lazima upate nini, torch.
Hapa kikubwa viongozi wanatakiwa watafute tochi yenye mwanga mkali katika kutumulikia huko mpangoni ili tuweze kutoka nini? Kutoka salama. Lakini kikubwa kwa aina ya mpira ndio mashindano ya klabu bingwa yanavyochezwa. Uwezo ukamkuta National anacheza mpira mkubwa. Ukiona timu inacheza mpira mkubwa alafu inatolewa, umeelewa? Hiyo maana yake ni timu ndogo, lakini timu kubwa zote ndio aina ya mpira wanaocheza. Sasa kuelekea kwenye mashindano ya klabu bingwa. Yaani klabu bingwa haina mpira. Klabu bingwa unaangalia sawa game plan yako unachezaje ili uweze kufuzu hatua inayofuata. Kasako Media, tunaangazia maisha, tunaandika kesho.